tunaanza moja kwa moja nchini Marekani, ambapo rais wa nchi hiyo Joe Biden ameitaka Israel kukubaliana na makubaliano ya kusitisha vita vya Gaza kwa kati ya majuma 6 hadi 8. Katika kauli inayoonekana kuondokana na msimamo wake wa awali, rais Biden amesema anaamini kuwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anafanya makosa kwa jinsi anavyoviendesha vita vya Gaza. Regina Mziwanda na maelezo zaidi. Wito wa kusitisha mapigano unaonekana kuashiria mabadiliko kutokana na kauli yake ya awali, ambapo Rais Joe Biden amesema mzigo upo kwa Hamas kukubaliana na mapatano na kuwaachilia mateka. Siku ya Jumane wiki hii, nchi 9 zilishiriki katika ugawaji kimataifa wa chakula cha misaada kwa kutumia ndege za mizigo na kukidondosha chakula hicho ardhini katika maeneo yenye uhitaji zaidi katika ukanda wa pwani. Ndege 14 ziliwasilisha mamia tani za chakula na vifaa muhimu katika operation iliyoongozwa na jeshi la anga la Jordan. Rais Joe Biden amesema anaamini kuwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anafanya makosa na sera yake ya Gaza. Biden ametoa maoni hayo katika mahojiano na mtandao wa televisheni wa lugha ya Kihispania wa Marekani Univision. I think what he's doing is a mistake. I don't agree with his approach. I think it's outrageous that Trump. Nadhani alichokifanya ni makosa. Sikubaliani na mbinu yake. Nadhani ni jambo la kuchukiza kwamba magari hayo matatu ya kwanza yaliogongwa na ndege zisizo na rubani na kutolewa nje kwenye barabara kuu ambayo haikuwa ufukweni na hakukuwa na msafara unaosonga. Kwa hivyo ninachotoa wito ni kwamba Waisraeli watoe wito wa kusitishwa kwa mapigano. Waruhusu kwa wiki 6 hadi 8 kuruhusu chakula na dawa kusafirishwa kwa walengwa. Nimezungumza na kila mtu kutoka Saudia hadi Jordan na wa Misri. Wako tayari kuhamisha chakula hiki ndani. Nadhani hakuna kisingizio cha kutotoa mahitaji ya matibabu na chakula kwa watu hao. Naye waziri mkuu wa Hispania Pedro Sanchez amethibitisha kwamba serikali yake inajitahidi kutambuliwa rasmi kwa taifa la Palestina. Amethibitisha taarifa ya awali dhidi ya nchi yake na nchi zingine 3 za Umoja wa Ulaya kwamba wako tayari kutangaza utambuzi huo, lakini hakutoa tarehe ya tamko la pamoja. Israeli inasema kutambuliwa kwa taifa la Palestina kutapunguza nafasi ya kupatikana kwa suluhu ya mzozo wa Mashariki ya Kati. Akihutubia bunge la Hispania, Pedro Sanchez amesema kukiri huku ni kwa maslahi ya siasa za kijiografia duniani. Manas daré continuidad a este esfuerzo con una ronda de visitas y además. Katika wiki zijazo nitaendelea na juhudi hizi kwa mazungumzo, kwa ziara na wito kwa viongozi wa dunia nzima. Na nitafanya hivyo waheshimiwa wanachama, kwa sababu ni haki tu, kwa sababu wengi wanadai, kwa sababu pia ni kwa masirai ya kijiografia ya Ulaya, na kwa sababu jumuiya ya kimataifa haitaweza kuisaidia taifa la Palestina ikiwa alitambuliwi uwepo wake. Para reconocer al Estado palestino. Miezi 6 baada ya mashambulizi ya Hamas dhidi ya Israel, vita, magonjwa, njaa na vifo vinawaangamiza wa Palestina huko Gaza. Israel imegawanyika pakubwa, huku waziri mkuu wake akihangaika kutimiza ahadi yake ya ushindi kamili. Marekani, mshirika muhimu zaidi wa Israel, amegeuka kinyume na Israel na jinsi inavyopigana vita hii. Wakati huo huo, akiwahutubia wafuasi wake wakati wa swala ya kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitr na kuhitimishwa kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ayatollah Khamenei amesema Israel ilifanya makosa, kwani kushambulia ubalozi mdogo wa Damascus ni sawa na kushambulia ardhi ya Iran. Regime khabis ishtibah kard. Utawala mbovu umefanya makosa katika suala hili, ni lazima uadhibiwe. Ni shuruti utaadhibiwa. Ofisi za ubalozi na ubalozi katika kila nchi iliyopo ni eneo la nchi ambayo ubalozi huo ni wake. Waliposhambulia ubalozi wetu, ina maana walishambulia eneo letu. Hii ndiyo sheria ya dunia. Kwa upande mwingine, waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, amejibu kwenye mtandao wake wa kijamii kwa kusema iwapo Teheran itashambulia kutoka katika ardhi yake, Israel itajibu na kuishambulia Iran. Ikumbukwe kwamba wanamgambo wenye silaha wakiongozwa na Hamas walishambulia jamii za mpakani za kusini mwa Israel mnamo tarehe 7 Oktoba na kuua watu 1200 na kuwachukua zaidi ya mateka wapatao 250. Israel inasema kwamba kati ya mateka 130 ambao bado wako Gaza, takriban 34 wamekwisha fariki dunia. Kwa mujibu wa Save the Children, watoto wapatao 13,800 wa Kipalestina huko Gaza wameuawa
wameuawa na zaidi ya 12,900 kujeruhiwa. UNICEF inaarifu kuwa angalau watoto wapatao 1,000 wamekatwa mguu mmoja ama yote miwili. Nayo timu ya Umoja wa Mataifa imearifu kwamba mnamo mwezi March kulikuwa na taarifa za wazi na zenye kushawishi kwamba mateka wamefanywa ukatili wa kijinsia ikiwa ni pamoja na kubakwa, kunyanyaswa kingono na udhalilishaji, na kuongeza kwamba kuna taarifa za kuaminika kwamba ghasia dhidi ya mateka zinaendelea. Regina Mziwanda, Dira ya Dunia, BBC. Tukiendelea kuangazia masuala hayo hayo ya vita vya Gaza, awali nimezungumza na Mohamed Isa, mchambuzi wa siasa za kimataifa, na kwanza nimemuuliza kwa nini Marekani inaonekana kubadili msimamo kuhusu Israel na vita vya Gaza. Sababu ya kwanza ni kwamba vita vya Gaza vimekuwa na ukatili mkubwa kiasi dunia nzima inalalamika, inapiga kelele. Walitegemea ni kama vita vya miaka iliyopita ambavyo majeshi ya Israeli yanaweza kaingia Gaza, yanaweza kaingia Palestina, yakafanya mashambulizi kisha yakaondoka, lakini hii imeonekana kama kuna azma ya kuangamiza kabisa Gaza. Kwa hivyo ndio kikapelekezea kesi zofunguliwa katika mahakama ya jinai ya kimataifa, mahakama ya haki ya kimataifa. Kwa hivyo msimamo wa dunia umebadilika na ikafika kulaumiwa Marekani. Mpaka hapo ilikuwa hakuna chochote ambacho Joe Biden angeza kafanya, lakini ilivyotokea ndani ya Marekani yenyewe, sasa wa Marekani wa chama chake wanapinga hatua ya Marekani kuendelea kuisaidia Israeli katika hatua hii iliyofikiwa, na kwa upande mwingine wanaona kwa kuwa ni mwaka uchaguzi, pengine inaweza kawa ni sababu kubwa, hasa ukitilia maanani hata mwezi wa Ramadhani futari inayoandaliwa Ikulu, safari hii iligomewa na jumuiya wa Islamu ya Marekani. Kwa hivyo wanahisi pengine wa Marekani wenye asili ya nchi za Kiarabu au Waislamu wanaweza wakaja kupigia kura chama cha Republican wakati wa uchaguzi mkuu. Kwa hiyo ni hizo hali ya kimataifa ilivyobadilika, na msimamo wa ulimwengu kulalamika mauaji ya Israeli, lakini pia ndani anaona Joe Biden kwamba hata ndani ya chama chake sasa anapingwa na wale walikuwa na muunga mkono mwanzoni. Mohamed Isa, Israel italegeza kamba wakati ndio kwanza Netanyahu anasema tarehe ishapangwa kuishambulia Rafa. Unaona hilo likifanyika? Mimi naona linaweza likafanyika kwa sababu na Benjamin Netanyahu ni kama vile hiyo ndio karata yake ya mwisho ya kuendelea madarakani. Ikiwa atarudi nyuma, anajua hawatobakia madarakani. Akiendelea kwenda mbele, atawafurahisha wale wenye msimamo mkali, wanamuunga mkono, ataonekana shujaa kwa Israeli, lakini inawezekana ikawa na matokeo mabaya mno kwa taifa zima la Israeli. Ingawa Benjamin Netanyahu kwa akili yake ilivyo na alivyo na misimamo mikali, inawezekana kabisa akapuuza hata hizo matakwa ya Marekani yanavyomtaka aweze kusimamisha mapigano. Nchi kama Uturuki, Nicaragua na Afrika Kusini kuishinikiza Israel kumesaidia vyovyote kubadili mkondo huu? Ndio kumesaidia, kwa sababu kusema kweli katika jumuiya ya kimataifa Israeli haijawahi kuonekana imechukizwa au imechukiwa kama kipindi hiki cha vita hii mpya ya Gaza. Na hata juzi tu kulikuwa na azimio ambalo la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, yani pendekezo katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba sasa ni wakati umefika wa Palestina ipewe utaifa wake na yenyewe, na hiyo mwanachama wa Umoja wa Mataifa. Sasa kwa upande mwingine kinachofanywa na Israeli ni kama kinasaidia taifa la Palestina, kwani jumuiya ya kimataifa inakubali kuwepo kwa mataifa mawili. Sasa taifa moja linataka kumaliza taifa jingine. Kwa hiyo pamekuja na wito hata wa taifa la Palestina sasa liweze kuwepo. Kwa hivyo hizo kesi pamoja na yanayotokea Gaza yamesaidia pakubwa kubadili wale waliokuwa na misimamo ya kurudi nyuma dhidi ya Israeli. Sasa unaona mwangaza wa hali ya ahueni pale Gaza, dunia itarajie nini? Mimi sioni kama kuna hali ya mwangaza, labda Marekani wapige hatua ya ziada, kitu ambacho kukitegemea kwa Marekani kuifanya kwa Israeli naiona ngumu. Ingetakiwa Marekani kama mjumbe wa kudumu wa Baraza la Umoja wa Mataifa ashinikize sasa vipelekwe hata vikosi vya kulinda amani vya Umoja wa Mataifa kwa nguvu katika eneo la Gaza. Kama hapo atafanyika namna hiyo, Netanyahu atashambulia Rafa ya kusini, na itabakia ni kupiga piga tu kelele kama ambazo zimepigwa kwa muda wa miezi sita sasa.